Kuna kitu nataka nikwambie, maana naona kinanitatiza sana. Ni kuhusu Masumbuko. Mungu Masumbuko mpunguzie adhabu. Ne, ukengari ni mdogo wako. Na pili ni bibi. Hey! Babu mkubwa wewe. Hii ni shoko inafanya kazi kweli? Eh? Afu ni siku nyingine usirudie hiyo mpumbavu wako hapa. Mimi ndo mwenyeji. Maswala yote ya nyumbani napanga mimi. Wewe unakuma sana nini? Chunga sana kichwa chako. Bravo kabisa. Kitu kika ujinga. Naisaka nuru sioni, fundo imechaa rohoni. Naisi upubu, una moto machoni. Naisaka nuru sioni, fundo imechaa rohoni. Naisi upubu. Mungu amekuwa agizo sana pale katika familia yetu. Mungu amenyasa mdogo wake. Tena kufungia ndani na kuto kumpa chakula. Lakini kia naposema mimi, kushushiwa kipigo, kufanya mambo ambayo haeleweki. Akuangalia kama mimi ni mkewe. Kwa mimi sielewi na msaidieni yule mtoto. Nyie kama viongozi, hebu nisaidieni na mimi. Sababu sielewi. Anateseka sana. Sasa mama. Nalaami kwa hiyo nimeasikia muda mrefu kweli kweli. Watu kadhaa wameshakuja kunitolea malalamiko haya. Kwamba anamnyanyasa mdogo wake, mambo ya ovyo mengi. Wewe mama, wewe usijali, wewe. Wewe niachie kazi hiyo. Sawa mbinga, naomba msaidie kwa hiyo. Haina tatizo. Sawa. Tupo kwa ajili yenu. Ah. Eh. Asante sana. Karibu tena. Asante. Haya. Nilikwambia huyu kazi yake ya kwanza kesi kunikufagia. Unamfuga tu mdada wa kazi gani? Unakaidi, si ndio? Kwa nini unakaidi? Mwanangu, mimi niliona tu kwa sababu mwache kumzika mimi nitasaidia. Kwa nini kufagia ni kazi nyepesi? Ana kazi gani sasa huyu? Huyu mbwa koko hana kazi yoyote. Kazi yake ni kufagia. Yaani vitanda utoe wewe. Maji uteke wewe. Kila kitu kifanye wewe. Huyu anafanya shughuli gani? Hebu mpe fagio huyo. Mpe fagio. Ala. Sihitaji mchezo. Alafu wewe, leo hiyo mwanzo na mwisho. Nikikuja nikukuona tena, masikio yako ndayakuja niangongozwe na praise. Tena ufagie vizuri hapo. Na leo kwanza hamna kumpa kula. Naisi upubu, una moto machoni. Naisaka nuru sioni,
funo imecharoni na isiobubu. Hata siyaongee makubwa na ni magumu, yanaumiza na yanatesa hadi nafsi. Alafu kinachonishangaza mimi, mke wake ajishughulishi na chochote, atakwenda hata sehemu yoyote kushtaki. Kuna siku alishakwenda kushtaki, sijui hatua gani zilichukuliwa baada ya hapo. Maana nasikia siku hiyo alipigwa ndo kwenda kushtaki kwa mwenyekiti. Inasikitisha sana mno, tena sana. Mtu upewi chakula, umefungiwa ndani. Yaani mimi nakula sishibi kundo chakula nafuta na mpeleka yombo ndani. Nishakwambia kwamba hao watu wasioona kwa sisi hao hawana faida. Hawafai kabisa hao. Huyo mtoto kaletwa na mama yake hapa. Sasa mimi kwangu ana faida. Ndio maana nikamwambia marufuku kumpa chakula huyo. Na unadiriki mimi kuchukua chakula? Unampelekea huyo. Ili wewe nini? Kubapa na. Mimi ndo nilimtuma, nilikuwa na njia kaka. Unasemaje? Shemeji anamwambia weka kelele, sio unaongea ongea wewe kipindi. Unasikiliza nini hapa? Naongea sema itosha. Kwani mimi hapa nakumteseka siki. Umpe chakula, umfunge ndani. Haitoshi, umlevisha, umpige. Umpaje kwa mimi kwa sababu yako na wewe unipige. Unani binadamu ana kizaka za msingi mwangu. Unatafanya kitu kabisa. Kutakuona kwa usa sababu ya kumeza ya kumtesa. Ona mpaka unakaondoka. Ni kwa sababu yako. Unashirikiana una taruba. Wala mwana wangu wewe. Wana kwa uko hivyo. Hata mimi yako kwa nayo. Lakini kumbuka kuomba kwa hivi mwangu. Hebu kwa na wewe umma. Una moto machoni, naisaka nuru sioni, funo imecharoni, naisi ububu. Sisi kilichotuleta hapa ni uungwana. Ndio. Tumevumilia sana. Lakini swala hili sasa limefika kikomo. Kitendo ambacho anachokifanya Alifa kwa ndugu yake Masumbuko, si cha kibinadamu kabisa. Kwanza niwapongeze sana. Mna moyo. Vijana mna moyo. Na muendelee hivyo. Sasa nawaahidi. Yule bwana kama sio ya kiungwana, sio kibinadamu. Na yule ni ndugu yake. Ushafahamu? Na hizi swala mimi nimejitahidi, nimekwenda mara tatu simkuti. Ndio. Sasa tunafanya hivyo. Mimi ni kwanza nawashukuru. Mimi nendeni. Mimi nakwenda kumtafuta. Yaani sasa hivi ndio nitamsaka kulikweli. Kwa sababu gani?
mimi kama ni kiongozi. Ha? Kwa hiyo kinachotakiwa lazima nifuatilie hatua kwa hatua mpaka nihakikishe mambo yanakwenda sawa. Kwa hiyo nyinyi msiwe na wasiwasi. Mimi naweza kusema kwamba nashukuru nataka nifanye kazi. Basi haina tatizo vijana. Maana yule mtu sasa yeye anafikia hatua mpaka anamfungia ndani na chakula anamtupia. Maana sasa angalia sasa hii tabu gani. Sasa mtu baki inawezekana. Anamsema mmoja anasema kwamba watu ni wengi binadamu wachache. Maana yule ni miongoni wale watu ambao wachache. Ni kweli. Haina shida. Basi haina tatizo. Mimi nitajitahidi kumfuatilia mpaka nihakikishe mambo yanakwenda sawa. Hawezi kufanya vitu kama hivyo. Binadamu gani huyo? Sawa mzee wangu, nashukuru kuelewa. Jamani. Kingine mkiona mna tatizo labda nyinyi njooni tu mniambie. Haina shida. Sawa eh? Sawa. Haya sasa hivi.